mbali na waza kwetu mbali. Kwetu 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 na waza baba na mama. Kwetu wandugu marafiki. Kwetu na waza baba na mama. Kwetu wandugu marafiki. Kwetu ni paka kwetu. Kuwe kubaya kwetu ni paka kwetu. Waba mashikini ko ni paka kwetu. Amulala na njala kwetu ni paka kwetu. Ukali kwa sombe ko ni paka kwetu. Ukali kwa iswa ko ni paka kwetu. Penye kwa kikanda jo kwetu ni paka kwetu. Kwetu ni paka kwetu. Yo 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 yo. Bene ikula, ikula, ikule tulampe. Kwa bene, ikulu kwa muchi. Kwa bene, ikwa bene. Baki kupende ko kesho. Napenda mi baba Mungu engie ndani ya bwanangu. Aweze kunivika. Amen. Bila mzaria batoto banene abatatu. Amen. Pakunujia konguo paka unapata mimba. Pakuzara anakujia kikwembe. Amen. Au yapata mimba na wao yavale. Hallelujah. Yesu Masiya. Ah Yesu. Tukunakemea ile pepo. Njoo ile baba unieke maombi Bwana aweze kunijia konguo. Amen. Amen. Mimi naomba kwa Mungu wangu. Vile ya nimi ranza masomo yangu na fika na kumwishi. Na nipana nipati tena nguvu ya kwanza ne prochain yanze nifiki na kumwishi. Nipati na diplomu yangu. Mungu wabariki sana. Amen, amen. Minaomba sana njuu ya Bwana. Baku nizarau wa ya nizarau. Apa shina na shua. Mikuna rekomande Mungu wangu anipe Bwana. Akue wakaji, akue washo kaji. Tuzuru mienjina yangu ni Bwana. Ndiyo papa. Mireketi yangu minaleta. Mungu atoshe kwele mikoshi ya bale babuana ba mateso bale beko na kuwa kumbele yangu. Minapenda Mungu anyeshimishe eko. Anipe kwa Bwana ule asha kurienesha eko na bintu yote. Jule Bwana mini kuna tafuta mangaribi ya Mira mi pase na panik. Yesu Kristo. Niko nafanya kwa reketi yangu. Amen. Ya kusema Mungu anisaidie. Mimi natumika miaka kazi yake miaka ya mingi sana. Alipatie kwa hivi na mie. Amen. Bili wa kusema mimi kala naye, mimi nakatala.
Alléluia. Amen. Yes, Messia. Hapa mimi nasema anakomprene mon émotion. Amen, amen. Mama,
chikitika mumbalaka. Na chikitika mumbalaka. Na chikitika mumbalaka. Baba, pale nyero mtakatifu na kwa kushuka pale. Seri fulani chi mama. Wewe Mungu eh? Sema paka hii. Jambo yenu. Jambo sana. Eh, seri sasa. Niche. Karibu sana, karibu ye. Leo jambo naniuliza mangu. Jambo anu Febi. Jambo sana. Jambo. Mzuri. Mukwetu. Huu mnyane tulamkia hapa mnafahamiana naye? Huyu mwanamke. Eh. Kama amuri yangu mpole pa kweli. Ndio pa. No. Funga sasa ninyeleshe mambo ya huyu mwanamke. Eh. Ndumba moyo. Huyu mwanamke. Ma. Ah. Huko na mvishia unamuyua. Mimi ndio mimi na yeye bantu bote avini mjima. Sasa wewe mkwetu wewe una wamuika rite huko akule. Wow, Shu papa na lamki. O papa shini kipofu masha mbamba kwa. Ah, yeye kama yuko mtombokea bibi yake. Sasa. Tusha kukawa fuko da twende kwa. Tunga nifunge mlango tu twende. Shu tuko na sumbura tu tenda. Tutakala hapa tena magharibi. Wewe Mungu uko na kufunia bia mingi. Sasa iko na shaka kufunia kwa sababu. Sasa na sasa waji sikiliza na yake na wewe. Hata mu makanisa na nyonaka tayambo mimi na kuna mke hapa. Papa yuko kipofu. Ah, acha mimi. Jambo sana baba. Jambo sana baba. Urukuya. Kama uliona nyuko natuma paka vijumbe sema ukoje. Mimi na mimi mashiku shishike tu via.
Ule bwana wangu nashikia ule. Alinifuata mi. Tena ni pasteur, pasteur wa benye mjima anatokea ku Londres. Anakuyo omu. Atafuta kwa kufungula kanisa yake umu wetu. Eko tu bia. Anakuwe sama pana, dada, mina penda mloko yenu, me mloko yenu, kuna njibu, paka bibengu. Pasteur mjima. Bwana mwenye kukankamana. Anatoka kule ku Londres kule. Afu feza, ni mambo kani? Ni mambepo ni nini kwa ndani ya mtoto yenu? Mumulize kwa mbili mwebinye. Alafu wena we ni nini? Eh? Ni nini? Ni babana beko bana kutokile, ungari mtoto kiloko. Shuko mtu akolewa hapa sasa. Eh? Basa angaji yako, barisha kukuweka mkikintu ubiye ni nini? Mama, mibu kweli, misha kububenda. Njobu le mwenye nenda kulala chini mumaomi njua kutafuta bukweli. Ule pasteur mwenye mule munafia kunikondani. Muna mwenye ni pasteur koji. Anatoka kule kama ni umakisha sake kama ni wapi, anafikia kwa dadake. Kule kwa dadake, njua miya nyote nikikale na kule kwa dadake. Tuanse kuchunga mkanisa batowe. Anyuje kale kamuska 25 min, anyuje kankopo, ile maisha. Mama, mwa kasike mune birezone ile mambo ili? Pana, Mungu atenubariki. Unaona kukweli ni vizuri kuanza kumwanzo na vile mtafikia pakachi. Hapana kwenda ukaingia paka kwa bwana wa bintu tututu hapana. Kizuri ule mnaanza naye atakuchunga. Atakuchunga. Dada mimi nishakukatala. Pole utapata. Dada mimi maisha huku naishi. Mimi bila inifurahisha. Mimi ni kunaishi namna niko. Ni Mungu njoo aliandika sema niishi namna. Njoo vile. Mimi siwezi kwenda kutukufaka ni mabintu kani. Mamarifa bintu bila shoga nyasa ni pati. Haitawezekana. Hata mama, hata. Ule bwana kama anakuja hapa. Uende naye kwetu. Tutabeba kifunga mlango. Yeye atekala paka kule kama ni kutesa atatesa paka kule kwa mtumishi wa Mungu. Mimi bile mimi nasema, mbona pitisha leo saa yenu bure. Mimi Mungu atanyonore. Mungu atenipachia bwana ule mini unatafuta ku roho yangu. Mwa mushini force wangu munyache. Aba force yake na tirishi munyache ma. Huko nashikia majibu ya mtoto yako. Shi tuanze kuchunga ule bwana ule. Ule bwana kama ni kutoka wapi? Kama ule bwana extraterrestre ile wanasema. Anakuwa extraterrestre. Tuko na mchungu. Kama mimi naona tu miaka 2 inapita kumbele mishione tu kende. Tamufukusha enda ndale afuye kama ni huko kwa dada. Akamtafuta ule mwenyewe ule kani wapo. Mi kama unenichoka, tamia hata pa kanisa. Tekala pa kanisa paka nipate ule wangu. Na kama ishiampata mama ule wa kuro yangu, tazekea pale pa kanisa. Kanisa njoo kule bana muweka mule. Heshima mnenifukusha. Sasa mnenichoka. Mtu ni haya aanze kushikia hapo. Haya na mashiki. Njoo mambo ile. Nilikuwa kukuonea. Juu ni kuelezea. Na kwa kuona mama Febi. Eko naomba sana. Na Mungu anaanza kumfungulia kuna bintu bingine bile shikuwaziaga sema mama Febi anaanza kuanza anaanza kuona maonyo, anaanza kutoka lugha na wewe unaanza kuja kwa mkanisa huko naomba hako, Mungu anakusaidia hako na wewe. Tunaombaga naye kamen. Si tunaombaga mnyumba, tunaomba ya nenda na mimi naenda kukombanisha maisha. Fre. Kuomba mnyumba. Mzuri. Lakini kitu kimoya cha kawaida sana ni kwenda kufika kwa kanisa mbele ya Mungu. Paske hata kitabu ya Mungu kiko nasema, heri kwa wale wenye kukimbililia katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu siku ya mwisho wataona ufalme wa Mungu. Baba. Ndio Fred. Ile maombi yenu. Shibibi yako ego ninyombea, iko ninisaidia. Ni mzuri sana Fred. Nashikia. Yote natoka mkosema mimi nashikia. Lakini kitu kimoya hii ni invitation. Shijui. Invitation moya. Tuko na marathon moya ya nguvu sana. Invitation. Tuko na marathon ya nguvu sana. Na ile marathon iko denomé shetani murubiro. Frère, kitu kimoya fanya nguvu sana. Shitwende mfike pale mbogo wataka mtu gani. Tuone tukuone kwa tuku marathon yetu. Bila shia furaha sana mtamlamkia mama malgré mimi nafika shimpate. Na wewe utamwambia paka sema mchungaji afika hapo. Nzuri papa. Mimi nashika na mimi furaha sana vile mimi na wetu wa mama leo. Ile mrombo yenu. Asante. Sina na kile mimi naweza kusema. Asante sana. Merci. Yo. Yeah. Wa mama nokwe futa futa. Yeah.
Acha que é tudo bem. Deixa a maçã.